Washukuru wajumbe wote wa baraza la vijana wilaya kutoka kata zote 26 kwa mahudhurio mazuri na usikivu na ushiriki wao baraza. Sambamba na hilo ni washukuru wabunge, mbunge wa jimbo la Bagamoyo mama yetu Subira Mgalu, lakini pia mbunge wa jimbo la Chalinze kaka yetu Ridhiwani Kikwete, mheshimiwa waziri, pamoja na diwani wa kata ya Zinga kwa namna ambavyo wamewezesha bajeti ya baraza hili. Sambamba na hilo nitoe wito kwa vijana wa Kitanzania ambao wanaishi katika wilaya ya Bagamoyo. Halmashauri zetu kupitia mapato ya ndani, iko sheria imetambua mikopo isiyokuwa na riba, kwa maana inatokana na pato la ndani la 10%, kwa maana vijana 4%, wanawake 4% na walemavu 4%. Sambamba na hilo, kupitia sheria ya manunuzi ya taifa uko utaratibu wa 30% kwa makundi maalum kwenye kila taasisi za umma na halmashauri wanapotaka kufanya manunuzi kwenye vigezo mbalimbali au kwenye nyanja mbalimbali, inawapasa 30% ya manunuzi wanatakiwa wanunue kupitia vikundi vilivyojisajili vya maalum. Kwa vijana wenzangu wanaoishi wilaya ya Bagamoyo kuchangamkia fursa, mikopo hii ni ya masharti nafuu. Unafuu wake ni nini? Kupitia kila kata, kupitia kila vitongoji, vijana si chini ya watu 5 wanahamasishwa kujiunga, wanakuwa na wazo la pamoja kwenye mradi mahususi ambao wanaweza kwa umoja wao kuufanya, wakapitia maafisa maendeleo kata, wakapata elimu, wakapata utaratibu na msaada wa kujisajili vikundi vyao kupitia mfumo, na baadaye kupeleka maombi mahususi kwenye halmashauri zao, kwanza kupata mikopo ya 10%. Lakini sambamba na hilo, wana nafasi ya kushiriki kupitia mfumo kupeleka maombi maalum katika manunuzi ya sekta za umma na halmashauri zote. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wenzangu, hakuna hela ambayo inaweza ikaje uchukue, bali kwa kufuata utaratibu maalum ambao sio mgumu kupitia maafisa hawa, unaweza kwa namna moja ama nyingine vijana wenzetu wakakomboka kwenye kupata kipato na kupata mtaji na mwisho kuweza kujiendeleza kiuchumi. Lakini vile vile tulikuwa na mada za kiuchumi ambazo za kuwezesha vijana wa Bagamoyo kwenda na kasi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeeleza fursa zinazopatikana kwa vijana kupitia uwepo wa uanzishwaji wa bandari mpya ya uvuvi, lakini na uanzishwaji wa viwanda katika eneo la mkakati la Economic Special Zone. Viwanda hivyo vitakuwa maalum kwa ajili ya kukuza mji wa Bagamoyo kiuchumi, lakini fursa kwa vijana wetu. Kwa hiyo tumekuja kufanyia baraza la vijana katika kata ya Zinga dhahiri kwa ajili ya kuhakikisha kuwa vijana wetu wanajua eneo ambalo viwanda vinakuja pamoja na ujenzi wa bandari. Lakini baraza hili la vijana limetoa fursa kwa vijana kujua na kupewa semina ya fursa ya mikopo ya 10%, vijana 4%, lakini kuna mikopo ya 30% inayotokana na eneo la manunuzi. Lakini na tumealika na kiongozi wa vijana kutoka Wizara ya Vijana ambaye amekuja eleza fursa zinazopatikana kwa vijana wetu. Kwa hiyo tunaomba vijana kupitia baraza hili wakitoka hapa waende kwenye kata zao, wawaambie vijana waliobaki nyumbani kwa kuna fursa za uwekezaji za kufanya kazi kwenye viwanda pamoja na fursa ambazo zipo mbalimbali katika wilaya yetu. Kwa hiyo wakufunzi wameeleza vizuri, vijana wetu wanachotakiwa sasa ni kuchangamkia fursa hizo. Sisi tunachofanya Chama cha Mapinduzi sio kumpa kijana samaki, tunampa kijana ndoano au nyavu ili aweze kwenda kuvua na hatimaye kupata matunda ya kiuchumi yanayotokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru mheshimiwa mbunge, ameeleza vizuri fursa zilizopo katika ilani, lakini na fursa ambazo zilizopo katika mji wetu wa Bagamoyo. Kasema wazi kwa vijana wampelekee mipango sio ya mtu mmoja mmoja, ya vikundi, ili aweze kusaidia pale ambapo yeye anaona panafaa na sisi tunahitaji kufika. Kwa kama vijana wamepokea vizuri, tunamshukuru mwenyekiti wa vijana kwa kuandaa baraza zuri ambalo kipekee limeibua fursa kwa vijana wetu wa Bagamoyo. Jumuiya zote tatu, vijana wachangamkie fursa. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kaweka kipaumbele katika mji wetu wa Bagamoyo, Chalinze pamoja na Bagamoyo yenyewe kwa ujumla. Kwa hiyo vijana wachangamkie fursa. Mama Samia amefungua mlango wa uwekezaji wa viwanda, wa bandari, wa reli ambayo itakuja kubeba mizigo, lakini na bandari ya Kwala inatanuka kwa wale wa Chalinze. Kwa ni uombe vijana wa Bagamoyo na Chalinze watumie fursa hiyo iliyoanzishwa na Mama Samia Suluhu Hassan, na wabunge wetu leo tumewasikiliza
na wenyewe wanatusisitiza tuweze kusimamia fursa hizo.